sutwe wewe. Bibi wewe. Nyani wakizeeka wanajificha porini ili wasionekane na watu. Wewe tena ulozeeka unajitia ekaeka kuchangamana na vijana. Tunakutunza, unanyaraza, unachekelea, unajipepea kama unataka kuzimia. Alafu hela ya kurudisha huna. Usitutanie ukangata ngata kucha hapo unatuloga. Mama kwetu! Wewe mtu mzima krimu imekukataa, umekomaa kuanzia nywele mpaka miguu. Usojielewa. Hela zetu umekaa nazo, umezipokea kwa tashtiti kwa mbwembwe. Tunajua una nyumba nzima kumbe una kaa chumba kimoja. Mbona watu? Ndugu akae kabibi wewe. Nakwambiaje? Leo tunakuzungusha mtaa mzima. Mtaa kwa mtaa, kituo kwa kituo. Chini ukae, juu ubusi. Nakwambiaje? Leo hii ulimwengu hapa Mbagala kote watajua kwamba wewe mkopaji, kwamba wewe mpendaji, yani wewe bibi, sijui nani kuelekezaje. Miaka imesoma lakini unajiendekeza, unajikuta unatoka chuo. Sasa leo tutakufundisha. Subirini. Nilileta tarumbeta hizi. Check that out.
Tende. Anjiwasikia. Mwanamke mbona hajalala na kweli wewe? Yaani umpa mtoto Piliton. Halafu aenda kwenye mihangaiko yako. Mtoto hajakuwa teja huyu mama. Yaani mtoto ampa Piliton, wewe waenda huko kwenda kunengemuka. Waenda kupiga mbuno mauno. Halafu mtoto amwacha peke yake hapa mtia Piliton. Sasa huyu Piliton anapoenda ndio hivi sasa hivi hawai kuamka mapema. Piliton yamkataa. Sasa unapoendelea sasa waje kumpa Valium. Valium tena ya goma. Kwa sababu sasa Concorde tutakuja kumpa petroli. Petroli ya goma. Waje kumpa madawa, mshoni waje kumpa ile hivi. Kaka Omari nakuonya ya kuwa angalia gongo na ua. Konya. Wamshindilia mtoto, wamuua mtoto mapafu, wamuua mtoto figo, wamuua mtoto bandama kwa ajili yako. Mbona fanya mambo ya ajabu wewe mke wangu wewe? Sasa mume wangu nafikiri mimi nitafanyaje? Yaani mimi nienda kwenye shughuli na mtoto. Huko shughuli ni kwenye mimi nitacheza. Ndio maana mtoto namwacha gandani ili kula niwe huru nicheze. Baba mimi nimekuwao ili uje kucheza ngoma au kule wafata ngoma gani? Labda ukaendani mimi na kupigia kwa sababu mimi kama mdumange najua kupiga. Eh? Kioda sijui ya kule kusongea najua kupiga. Ligambusa ukirudi huku sengenge ya mtwana ile na kupiga chikota na kupiga malwela mpaka mangaka. Mimi nakupiga skula ya Mwanza na kupiga msewe zote hizo. Mimi nakutandikia Musoma. Kaa ndani basi nikupigie mimi. Ilo vanga ndo lenyewe ile. Hey, mama mwali chedeko. Hey, mama mwali. Basi nikupigie mie mwenyewe. Kama unataka nachukua na malimba kabisa. Usifanye hivyo bwana, mtoto mdogo huyu. Hamtaza ngada mtoto. Mimi nimkute mtoto alia kidaka tonge hiki chote kilikuwa kimetoka nje. Hivi. Mtoto alikuwa analia kidaka tonge kimetoka nje. Hapa ndo nikamfanya hivi, kawazamisha ta kachukua kile kidaka tonge, kakisoka meza, kakilekebisha hivi kwa sawa. Toki dogo akanyamaza. Uzo mwangu juu utamwabeni bati eh. Suna mbaya upande utamwabeni bati. Sikiza nikwambie. Umeona mtoto analia. Mtoto anajaa huyu. Maondoka umemlisha kweli huyu? Ajala vipi wakati mimi nilivondoka nimemlisha? Ujamlisha wampa Piliton. Hebu kalede bwana. Wao wampa Piliton alafu Piliton yeye kidonge chenye kidogo hivi. Hapo ataka mtoto asiamke na njaa huyu. Wote ndo kasangata. Toka asubuhi. Anasoma kwa kweli wewe. Unaona? Hata kakula. Pumbavu. Twende basi. Kwenda nani? Kampe uji. Asa nini mume wangu? Kampe uji. Nenda wana wewe. Afu mbona yaregea hivyo? Au ndo tayari uko bendibati? Yoyo yoyo Mbagala kwetu. Vimbwanga maseke seke maisha yetu. Vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo. Wana wewe wansimamisha njiani hapa. Yaani ile inatoka hivi wewe wansimamisha tena. Yaani nao kama jinado vile kwa sababu wapewa jina lako lile kama kala mbwanda. Nda. Mbwanda. Kunani tena? Yaani ndugu yangu bora nilivyokukuta hapa. Kwa sababu ningekukosa hapa basi nilikuwa nikufuate mpaka nyumbani kwako. Ila tukiachana hayo yote nataka nikuulize. Una moyo wa kuvumilia au nataka kukuambia moyo wa kujishika unaweza kujishika au nitakuwa nipoteze tu maneno yangu? Hapo na hivi kweli wewe wa mzima kweli wewe? Yaani mie kweli nikose moyo. Mie natoka huko eh na wana shughuli zangu napita hapa wewe tayari sasa hivi ufungwa hapo au labda wa yule dada wa Marekani yule na wewe kidogo unataka upate 2200 zile. Ndio huyo huyo. Eh iko hivi. Shida yako wewe yani hapo ulivyo umekaaga kama mchuzi wa dagaa na unakuja unajistarehesha kama unastareka ndevu za sare. Tuachane na hayo. Wewe mwanamume mwenzangu utakao kukuta wewe baya mimi siwezi nikavivumilia lazima nije nikuafikishie nikwambie. Na ndio maana nimekuza una moyo wa kuvumilia unaweza? Nisije nikaongea maneno baadaye mimi nikaja kusutwa ujue. Unajiweza? Kwa hiyo wataka kunipa habari za umbea.
wataka ah nikulipe shilingi ngapi 2000 au so umbea eh. Mimi nataka nikupe jambo ambalo litakusaidia wewe mwenyewe, labda kama utanisema utajua wewe mwenyewe, lakini nakuelekeza kama kijana mwenzangu, kama mwanamume mwenzangu, sawa. Nitakwenda kukuta baba, mimi siwezi nikalivumilia hivi unavyoniona mguu saa hizi. Nimetoka guest kumpeleka mke wako. Shirikina umetamalaki, huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah, yeah. Kwetu ni majanga, nyumba za kupanga, uswahili umetawala. Yule anapenda kudanga, kikobuza mpaka kimara. Kwetu kuna wanga, wapenda waganga, hawaoni hasara. Kuvunja na sinji ya panda, kutu kucha kutoa kafara. Na mapenzi ya pita kikomo, wivu lopitiliza, kutwa mudomo mudomo, kugomba na kusona mana. Okundo kwetu, Mbagala, Mbagala.